Hi. Hello. I believe you're all doing fine. Nataka kutengeneza tu chapati. Natengeneza tu chapati in a few minutes. So, in my DMs, I believe you're doing fine. Mama ni salamu. I trust you are doing good. I trust you are doing good. So, I got in my DMs. Watu wameniandikia. Wakaniambia, wewe, madam, uliongea juu ya side moja sana. Ati nikaacha side ingine. Ati sasa, kwa hivyo unataka kutuambia huyu mwanaume anaitwa Jamal. Sababu mwisho nilisema napeana kama examples na tumia majina zao. So unataka kunana, you know what was going on, you know, kidogo tu ile tunajua. So unataka kutuambia, so unataka kutuambia sasa huyu Jamal na yeye alikuwa anafanya vizuri sana. No, that is not what I said. Tulisema hapa tuna balance kwa sababu kwa mwizi kunanyesha na kwa pasta kunanyesha. Kwa hivyo, dunia iko same, si ndio? Tuko tu kwa Mungu mmoja, tuko under the same masses and under the same God. So, okay. Aya. By the way, I didn't know kama wameachana. I was told later on that, hey, wao ulienda kuongea story za Ambare na Ambare akaachwa for real. Then I was like, oh, poor girl. But then, nilikuwa nimewaambia wasifuatili sana. But I had to check this girl. My God, this girl, the Ambare. Oh my God, she's so beautiful. She's beautiful. We cannot argue with that. Eh, kwa sababu ile iko nayo, iko. Eh? Ile iko, eh? Iko. Okay, kwani Jamal ni mbaya? Hata Jamal. Kwa watu wengine, six pack and all that. Is good, is okay. Amira, she's also a nice woman. She is a nice woman. Even the other one, all of them are beautiful. Sasa, Jamal kuja hapa. Kuja hapa Jamal. Kwa sababu wewe ndio bwana. Wewe ndio mzee. Wewe ndio ulifanya tukajua Mbare. Wewe ndio ulifanya tukajua. Tukajua Amira. Hatukuwa tunajua hao watu. Sasa umefanya tukawajua. So, number one, ulifanya tujue Amira. Sababu kuna video tu zilikuanga zinazunguka, tunaona nguo moja hapa ya kule chini, eh? Tukashangaa. Sasa vile mnatuonyesha video za nguo moja imerushwa hapa, ile ingine imerushwa pale, hii ya chini iko hapa, ya juu iko pale, tukashindwa. Kwani hao watu wengine wako na moshi, huyo tu ndiye ako na shimo. Oh, Lucy, you see now you're not going to bring this kind of speech, you know. I've been watching you. Nimekuwa na kuangalia, Lucy, sasa mbona unaongea hivyo? No, I said we're being real. We are in a society that everything is happening. So, wewe ukiwa mwanaume, unatembea na msichana kama huyo. Sababu video tuliziona, yeye mwenyewe pia alikuwa anaziweka. So, anatoa nguo, anaweka hapa. Sijasema watu wasikue na nguo, ndio nilisema zivaliwe wakati ile zinafaa kuvaliwa na zitolewe saa zile zinafaa kutolewa. Na mnajua kama zinatolewa, hiyo ni privacy. Sasa we mwanaume, sasa ile already umeanza kutembea na msichana kama huyo, kwani huku unamwambia? Wewe huku unamwambia? Kuna mtu aliniambia ati anataka kuchaguliwa kukuwa politician. Kwa hivyo lazima afanye hizi vituko na sarakasi ndio ajulikane, ndio akuwe politician. Hautakuwa politician. Where is my friend na rungu? Hiyo rungu itanyorosha watu sasa. Kama sio rungu, mwiko itawanyorosha. Usituambie ati ulikuwa unafanya hizo vituko ndio uanze sasa ndio jina yako ijulikane. We are not going to allow that. Na wewe mchana nilisema uvae nguo. Na wewe mwanaume, wewe uko unakataza mtu, si ati ukiona sasa ndio huyo anaanza kutoa nguo. Ati na wewe unafurahia sana. Ezi weke hata mimi nipige picha hapo ajue vile nilikuwa na enjoy, hata wanaume wengine wana enjoy. Yule unatuambia hapo. Kwa hivyo huko unaona unapigwa tu picha. So nakwambia hivi. Mwenye wanafanana na Jamal. Niliambiwa ni Jamal, mwingine akaniambia sijui anaitwa aje, lakini nataka kuambia Jamal, hizo tabia nyinyi especially wanaume, mwenye maybe for some reasons
Maybe some are for some good reasons. Ha, wengine si for good reasons. Lakini yao for good reasons, maybe mumeamua kuwe na bibi wa pili, wa tatu, wa nne, wa sita, wa saba. After huyu wa kwanza, usikuje ukituambia sisi wa pili sasa akuwe anatoa nguo na mpigwe picha na yeye, ndio sisi tujue vile mlikuwa mna enjoy. Eh? Kwani Lucy uko na wivu? Sina wivu. Hata mimi naweza amua kutoa nguo niweke moja hapa ingine pale. So what I'm saying, wewe mwanaume unafanya hivyo, hiyo tafadhali. Imagine your son ataangalia, your daughter ataangalia. So what is all that? Huyo na msichana unatembea na yeye, ukuwa umefikiria kwanza, ukuwa umefikiria kama ni huyo unataka kuonyesha watoto wako, especially kama ni hizo njia za pili, tatu, nne, sita, saba. Mtu akuwe anajua wewe Jamal and the likes. Hiyo tabia ukiwa mwanaume, kwa sababu nikiwa hapa nimesimama kama Amira, nikukubalia hivyo, nikukubalia shule hivyo tena. Imagine nitakuwa ninaona utoto video tunapita, vile mlikuwa mnapigwa na manguo zimeziko chini, zingine sijui size gani, sijui gani, na labda yangu ni size kubwa ama size ndogo sana. Tafadhali Jamal and the likes akimwache hiyo. We are not going to allow that. We are not going to allow that. Ukijua unatembea na mtu, tafadhali mufiche huko, umufiche huko. Kwa sababu siku ile tutajua ni mbaya sana. Lakini kama mumekubalia, then well and good. Lakini kama mumekubalia, sidhani kama kuna mwanamke shuali kwa kwanza atakubalia akwambie wewe Jamal and the likes, and utafute mwenye atakuwa anaanika kila kitu huko nje. Wewe mwanaume, tafadhali, your daughter will see. Maybe your mother, your relatives will see. All of us will see. Please, stop that. Mwache hiyo kabisa. Mkuwe na siku jema. Mimi nataka kupika chapati sasa. So, mwenjoy mahali mulipo. Mahali pale mulipo, mwenjoy. Kwa mwizi kunanyesha, kwa pasta kunanyesha. He's a God of great masses. Yeah. Kuwa na siku jema.